Usiku wa kuamkia Jumatano ya leo, mamia ya familia katika eneo la Mihango Embakasi mashariki ya paa jijini Nairobi walijipata kwenye makabiliano na maafisa polisi waliofika eneo hilo kuhamisha wakazi ambao wamekuwa kishi kwenye majumba yaliyojengwa awali kuwa soko. Chifu wa eneo hilo akiongoza shughuli ya kuhamisha waliokodisha majumba sokoni humo katika eneo la Mihango. Chifu amekuja na watu wake wakatuambia tuhame, hatujapewa notice, wakawa wanatandika watu. Tumetupa kutoka saa ine tuko hapa, niko na mtoto, mimi mwenyewe sijisikii mzuri. Nimekaa hapa nje, nitaenda wapi saa hii? Niko na watoto ndiao wote ni wagonjwa, nitaenda wapi? Tuseme saa 9 nakuta chifu anasimamia kwa gate. Kuingia hivyo naambiwa mzee tena mara moja kwa nyumba yako, nimebakiza vitu na mitiao na nabeba kibega. Na kuzipeleka huko kuficha, zingine naona zinapotea. Kama sahi wako hapa, wana hata ndururu sahi, wataenda wapi? Wataenda wapi? Kama kiongozi kusema tu kweli, wataenda wapi? Yes, lazima chifu afanye kazi yake, lazima hiyo ni sheria. Lakini sometimes tuangalie na sisi wenyewe kwa wenyewe. Kiubinadamu, kama sahi hao mama akilala hapo, wataenda wapi? Wiki moja uame. At least hata wangesema tupewe hata wapewe 1 week warudi kwa nyumba, wapewe hata 1 week wahame. Zaidi ya familia 150 pamoja na watoto wachanga wakilazimika kulala nje kwenye baridi kisa madai kuwa wanakoishi si halali kwa makazi. Hata hivyo wakazi hao wanadai kuwa licha ya kuishi mahali pasipo halali, kufurushwa kwao ni ukosefu wa utu. Chifu amefanya kazi yake, lakini watu wapewe time wafanye nini? Wame. Kwa si hii ni soko, hii si mahali ya watu kuishi. That's the reality. Lakini sasa uwezi fukuza watu hivyo. Mimi nimetoa vitu zangu nimeleka kwa sistangu saizi. Kuna watu wako hapa wajenda mahali. Hii ni chakula niliko nimepika ni uze leo. Hakuna customer. Ndiyo hii food. Ndauzia nani? Sahi biashara yangu imesimama, leo sijafanya kazi. Kama ni haki, huyu ni chifu anatuongoza, huyu ni kiongozi wetu. Hata kutuzungumzia anatuambia tuondoke, tunaenda wapi? Kulingana na chifu ambaye alidinda kuzungumza kwenye vyombo vya habari ni kuwa eneo lililokuwa limejengewa soko, wakazi wamelichafua na kugeuza majumba hayo kuwa makao, pamoja na madai ya kuendeleza madanguro. But the thing is, wangekaa chini na wenye wanatulipishanga manyumba, wafanya nini? Na landlords, wadili na landlords. Kama ni notice, watupatie notice. Tumekaa hapa almost 2 years. Hatujawahi pewa notice ya kutuambia tuhame. Nilikuwa ni soko tuliingia hapo, lakini wakuwahi tuambia tuhame. Wamekaa tumekaa hivyo sasa ndio wanatuambia tutoke, tutaenda wapi? Kulingana na wakazi ni kuwa umaskini uliwasukuma kukodisha majumba hayo, sasa wakilalamikia kutelekezwa na wapangaji katika kufurushwa usiku. Sasa nimepeleka vitu kwa sistangu, naenda kukaa kwa sistangu, niko na mtoto anatoka midterm kesho, nitafanya nini? Kiini cha kufurushwa kwao kikitokana na kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kukesha akibugia kileo kwenye chumba kimoja, swala ambalo wakazi hao wamekanusha.